Hello, habari za wakati huu. Mbele yako ninaitwa Mwalimu Nyasi na leo niko na wewe kwenye kipindi hiki cha sheria namba 1 ya kubadilisha sentensi kutoka kwenye direct speech kwenda kwenye indirect speech. Na tulijifunza sheria namba 1 ni mabadiliko ya wakati, ambayo kwa Kiingereza tunaita changes of time, changes of tense. Na leo kwenye sheria hii namba 1 tutaangalia zaidi present tense, ambapo tutaangalia wakati uliopo na matawi yake, kwamba wakati uliopo umegawanyika katika matawi manne. Tuna simple present tense, tuna present continuous tense, na tuna present perfect tense, na ya mwisho ni present perfect continuous tense. Na zote tutaangalia sentensi inapotoka kwenye simple present tense, inapotoka kwenda kwenye indirect speech inabadilika kwenda kwenye wakati. Tutaviangalia hivyo kwenye kipindi hiki, na bila kupoteza wakati tuende tuangalie pamoja kwa kuangalia mfano. Tulisema tuko na sheria ya kwanza, changes of tense, mabadiliko ya wakati. Tunapobadilisha sentensi kutoka kwenye direct speech kwenda kwenye indirect speech, sheria ya kwanza tulisema tunabadilisha tense. Na tumesema kwenye kipengele hiki tutaangalia present tense pekee na vipengele vyake vinne. Kwa hiyo tukijifunza kuhusu present tense imegawanyika kwenye vipengele vinne. Tuko na simple present tense na simple present tense. Kipengele cha pili cha present tense tuko na present continuous tense, yani present continuous tense, wakati uliopo, hali ya kuendelea, na hii wakati uliopo, hali ya mazoea. Na cha tatu kinaitwa present perfect tense, yani wakati uliopo timilifu. Cha nne kinaitwa present perfect continuous, yani wakati uliopo, hali ya kuendelea timilifu, kwamba wakati uliopo unaoendelea lakini umekwisha kutimia. Sasa kila sentensi iliyopo kwenye nyakati hizi ikiwa kwenye direct speech, unapoibadilisha kwenda kwenye direct speech ni lazima ibadilike wakati kutoka kwenye wakati huo kuja kwenye wakati huu. Tuanze na kipengele cha kwanza. Sentensi inapokuwa kwenye simple present tense, yani wakati uliopo, hali ya mazoea, inapobadilishwa kwenda kwenye direct speech itabadilika kuwa simple past tense, wakati uliopita, hali ya mazoea, yani hali ya kujirudia. Kwa mfano, una sentensi inasema she plays football. Chen said, kwamba yeye hucheza mpira wa miguu. Yeye alisema. Kwa sentensi hii imesemwa na yeye kuhusiana na jambo la kucheza mpira ambalo analifanya mara kwa mara. Kwa sentensi hiyo itabadilika kuja kwenye simple past tense, ambapo itakuwa she said, badala kutumia jina tunatumia she. She said, kwa sababu jina ni wa kike, tunatumia kiwakilishi cha she. Au unaweza ukaamua kutumia jina hilo kwamba Jane said that. Unaweza ukaamua kutumia jina lake ukirudi, au kutumia kiwakilishi cha kuwakilisha jina la Jane. Baada ya hapo tulisema tukishaweka she said, tutaondoa fungua na funga seli pamoja na mkato. Tutaiondoa na kuweka neno that. Kwa hiyo tunasema she said that. She said that. Tunaiweka sentensi yetu hii, tunaibadilisha wakati kutoka kwenye wakati uliopo, hali ya mazoea, kwenda kwenye wakati uliopita, hali ya mazoea, ambapo itakuwa she said that she played football. Kwa sentensi itasomeka hivi kwamba alisema kwamba yeye alikuwa akicheza mpira huu. Sentensi ya pili, wakati wa pili tuko kwenye present continuous tense, wakati uliopo, hali ya kuendelea. Tukiangalia
hapa sentence yetu inasoma John said I am going to church. John alisema mimi ninaenda kanisani. I am going to church. Sentence hii sasa ambayo kwenye present continuous tense ikitaka kuibadilisha kwenda kwenye indirect speech itabadilika wakati na kwenda kwenye past continuous tense. Kwa hiyo itaenda kwenye wakati uliopita, hali ya kuendelea, ambapo sasa hii John said I am going to church itabadilika na kuwa John said that he was going to church. John alisema kuwa yeye alikuwa anaenda kanisani. Mimi ninaenda kanisani. Yeye alikuwa anaenda kanisani. Kwa hapa John alisema mimi ninaenda kanisani. Kwa John alisema kwamba yeye alikuwa anaenda kanisani. Kwa hiyo tunaona kabisa huku ni halisi, kauli halisi ya John, huku ni kauli taarifa ya John, kwamba John kauli yake inatolewa kwa maneno ya mzungumzaji wa ngapi? Watatu. Kipengele cha tatu cha present tense ni present perfect tense. Present perfect tense tumeshasema ni wakati uliopo timilifu, tunaita present perfect tense. Wakati uliopo timilifu, sentence yake inapobadilishwa kwenda kwenye indirect speech inabadilika na kuwa kwenye past perfect tense. Past perfect tense. Past perfect tense ni wakati uliopita timilifu. Mfano wa sentence. Jane said, Jane alisema, I have lost my handbag. Mimi nimepoteza pochi yangu. Yani Jane alisema mimi nimepoteza pochi yangu. Inapobadilika kwenye kwenda kwenye direct speech itakuwa she said that, alisema kwamba she had lost her handbag. Yeye alikuwa amepoteza pochi yake. Twende kipengele kinachofuata cha 4 ambacho tuko kwenye present perfect continuous tense, wakati uliopita endelevu timilifu. Ambapo sasa ukiwa na sentence ambayo iko kwenye wakati uliopita, wakati uliopo timilifu, wakati uliopita, wakati uliopo endelevu timilifu, itabadilika na kuwa, itakwenda kwenye direct speech, sentence hiyo itabadilika na kuwa kwenye wakati uliopita endelevu timilifu. Mfano, he said, I have been reading a novel. Alisema, mimi nimekuwa ninasoma riwaya. Mimi nimekuwa ninasoma riwaya. Kwenye wakati uliopita, hali ya kuendelea timilifu itakuwa he said that he had been reading a novel. Alisema kwamba yeye alikuwa akisoma riwaya. Kwa hivyo tukizungumzia sheria ya kwanza ya kubadilisha sentence kutoka kwenye direct speech kwenda kwenye indirect speech, ambayo ni mabadiliko ya wakati, na kipengele cha kwanza tukiwa tunazungumzia present tense, wakati uliopo, tunafikia tamati mwa somo letu kwa siku ya leo. Tuangalie video itakayofuata, tutakuwa tunajifunza sheria hii kwenye wakati uliopita pamoja na wakati ujao. Twende pamoja mpaka tukamilishe mada yetu ya direct na indirect speech. Mbele yako Mwalimu Manyasi, usisahau kusubscribe, comment na kushare. Karibu sana na kupenda.